sasa tunajiingia katika wakfu wenyewe Mama Sarah Obama. Atatuelezea hasa shughuli zake ni zipi kwenye wakfu huu. Anapoendelea na kuwasaidia mayatima na wanawake, hasa anawasaidia kwa njia gani? Na mama, umesema unapenda sana mambo ya watoto, mayatima na kina mama. Sasa kina mama unawasaidia vipi kule Kugera? Hata nyumba unajenga. Hata kitu kama mimi napata, hata mahindi mimi nagawanya. Naam. Wasee hakuna bwana. Naam. Hivyo ni watoto mimi nataka unasoma. Ndio naanza kukamata kalamu kama sasa wewe nakamata. Hiyo ndio roho yangu nilikuwa nataka hivyo. Utaki mtoto unakaa nyumbani. Hivyo. Naam. Sasa muna kituo cha mayatima, ni nyumba watoto wanakaa pale ama wanakuja wakienda nyumbani? Kila mtu nakaa kwao. Lakini kama mimi napata kitu naitwa watoto. Hata kama mimi naenda shule, unatoa pesa ya watoto. Hata sekondari. Hivyo tu, ni watu ndio nasaidia mimi. Na wale ambao pengine wazazi wao walikufa na wamebaki peke yao, unawasaidia vipi? Unabaki na nyanya. Nyanya hujui kupiga chai. Sasa mtoto kama naenda shule, shinalea sana. Ni siku hizi, watoto wakina baba na mama nakufa, unaona mzuri. Wengine iko skuli kubwa kubwa. Hata hapa, iko msichana ya Kikuyu wawili, Grace Wanjiku. Mimi naingisa kwa university. Kila pale hata Moi University watoto wangu. Kwa hivyo huchagui? Binadamu ni binadamu. Mapa nachagua. Hivyo watu. Naomi, unatoka kwenye wakfu huu Mama Sarah Obama. Ndio. Je, mnapokuwa na shughuli za kila siku, mnakutana na changamoto gani? Okay, pase siwezi sema kuna kwaga na changamoto. Ni venye juu ya the current economy, you find that sana sana the number of mayatima inaongezeka kila siku. So kwa sasa naweza sema hiyo ndio changamoto, cause unapata the demand inakuwa juu sana kushinda sa zingine the number yenye tunaweza saidia sa zingine. But pia siwezi sema ni changamoto, kwa sababu unapata Mama Sarah ako na marafiki na hawa marafiki wake pia umsaidia kusaidia hao watoto. Cause amekuwa sana sana akitetea haki za watoto mayatima, sana sana watoto wasichana. Cause yeye usema like yeye akupata kuenda shule akiwa mtoto. Naam. Mama Sarah, hawa watoto wengine wanakuwa mayatima kwa sababu wazazi wao labda walifariki kwa sababu ya ukimwi. Je, mnawafundisha jamii sasa kuhusu madhara ya ukimwi wakati mnawasaidia wale watoto? Yote mimi naonesha watoto kila habari ya ugonjwa hiyo. Mimi naonesha watoto. Lakini mimi nataka, mimi nilikuwa hapa nasoma. Sasa mimi napenda watoto paka unasoma. Mimi naonesha watoto hivyo, chukua kalamu. Kalamu ndio mama, ndio baba. Kama wewe iko nayo, utaishi mzuri. Hivyo tu. Na mpaka sasa mmesaidia watoto wangapi? Mingi. Moi University. Hapo Nairobi University. Kisumu. Bondo. Iko mingi sana. Lakini watu waloa bado iko nyingi kweli kweli. Minasaidia na chakula, hata nguo. Iko mtu moja. Nasaidia mimi sana na kila kitu. Shukran sana. Ni Mama Sarah Obama ambaye hahitaji kutambulika yeye, kutambulishwa yeye ni maarufu, maana ni nyanyake rais wa Marekani Barack Obama. Amepata fursa kuwa nasi hapa studio kutuelezea zaidi kuhusiana na mradi wake wa kusaidia mayatima na wanawake ambao ni wajane. Kadhalika pia anaandaa mbio za marathon za wikendi hii Jumamosi, usikose. Mimi ni Thelma Mwazaya, kwaheri.